Mlima Mbeya ni mlima ambao unapatikana ndani ya mkoa wa Mbeya na ndo mlima mrefu kuliko yote ndani ya jiji la Mbeya. Mlima huu unaitwa Mlima Mbeya kutokana na neno la Kisafwa likimaanisha chumvi, lakini haitamkwi Mbeya kama Mbeya. Chumvi kwa Kisafwa inatamkwa ive. Mlima huu una urefu wa mita 2841.